السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واتكفوا جماليفو ndunga oye page ya Comore actualité nana le bechew la Comore to sando juhani osikualelo juma tarehe 24 ya ho omwezi wame ngasihunu moroni parumomra ya wavolovolo hahujari moneseni hawa jimla bokondo ya shele wa hunu moroni alhamdulillah shukra hawangi yo barabara wanwa juha haina mruha juha nemba hazi ya hahe ya je ya ifanye kabati tabu itoka uyonti ya hawangi yo barabara ya mwodo tumakinishani ya ukana nyondo mkoyo mitanyarisha ima katianu hausi hamoroni ya ukana ya hawangi yo barabara kabati mushkila utoka uyonti kabati tabu itoka uyonti ngasi hunu volo volo ye maraia haina mruha juha ngufanyo ye hazi mkoyo ni ya mladhimu elitasilinu ya volo tsombushiria ni herna baraka na afya na mrimle kanyi wadzima ne mwana hanyu o habibu na mbabufu haruma eze mikro nitumone sanya ukanaza na mwagizo barabara kabati mushkila tuka uyonzi ya mwongi ya wawasui ya wakoyo tijonika uwanama mazababi uwanama hamadami ya ukana mbatifanya betizi mbatifanya betizi ba esirikali kabati betizi mbati johamba ngufanogo ikatilizo baza na ukasina uka nyangu hata hata na mwongi ya wolo tsomikani wasuia ya ukana kairi kairi haina mbri ya vukishe roho ya hahe ya we mzaze wa mwana eka huonwe mwana hongu fano katilizo mike zihadhar na kabula utibaki hata ziviri ranzi yohamba ukana washile bado soba ukana makatianu yesirikali kwa tufa betizi haukana harumwe wira ya moroni tuka uyoti pia nana emiji balinabali harumaze pare lazima hubo mkwa hibeza kwa johu vaya Akanga mjua kale vensisme ngabo shughuli kwa na mwana na usiku wa lelo lelole lelole 24 wala leo 24 bakisha 2 jours avangia avanga simu ni moroni unu volovolo jeri monesa ni mbabe namna ihawa mkoni ya shelewa ihawangi yo barabara wanruwa juha wajamu hazini wafanya ozi haza hawa mbali na bali waheze nguo nguwa huzao waheze nguwa tukauzo nzingwa zifanya o yavo ikawajibu hokari monesa ni mbavi ye namna ihawaheli mkonde ashelewa kamta ho mje moroni hulu kama sita utu kwa uyonzi na mje mzunguhe hawa ya aman na usalama insha Allahu ya wangi ya waga tutaka hanzari kewale sharika hanzari mnike ni hawa jimla wakoyo ndi ashelewa hunu moroni ya ukana kavati tabu kartujwa wajioniho kartujwa ihorendao kartujwa maudu sha imakatianu ya hawangi yo barabara burdan wa salama ya wahata watu kufu watu kaza yavo rimbushire ni hila baraka na afya na mrimle ya ukana na mje bai hawangi yo barabara zinongizo poa haya yavo basi rikaza yavo bahati njema wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.